sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia state house kwa sababu ya kura zetu. Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko. Musituoneshe madharau. Happy New Week mtazamaji wangu mali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba uboeri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya, sana sana kutoka upande wa Mlima Kenya. Mtazamaji, upande wa Mlima Kenya mambo yanazidi kuchemka. Vita kati ya naibu wa rais Riggy-G pamoja na rais William Samoei Ruto inazidi kuwaka moto tena zaidi. As we speak mtazamaji wangu, Riggy-G ni kama tayari amekuwa official opposition leader, ama yeye ndio kiongozi wa upinzani sasa hivi hapa nchini Kenya. Nataka ni kuoneshe vile Riggy-G amemshtua William Samoei Ruto upande wa Mlima Kenya, vile amepokelewa upande wa Mlima Kenya mtazamaji wangu, jambo ambalo naamini kwamba linamkosesha usingizi William Samoei Ruto, na naamini kwamba mtazamaji wangu William Samoei Ruto baada ya Riggy-G vile ama baada ya kuona vile Riggy-G alipokelewa upande wa Nairobi, upande wa Mlima Kenya, naamini kwamba hata kama walikuwa wanataka kumwimbicha Riggy-G wanaweza wakasimamisha kwanza, kwa sababu wanaona kwamba hii inaweza ikawaletea shida kubwa sana hapo mbele, kwa sababu Riggy-G sasa hivi ameanza ku gain ground, watu wameanza kumpenda Riggy-G, ameanza kuwa na following kubwa, lakini pia wana timu ya watu ambao wanamkosesha usingizi kabisa William Samoei Ruto, kama Kadhoni wa Muchomba, Yeti wa Liguru na wale wengine wote kinagakuya. Hao ni watu ambao wanamkosesha usingizi William Samoei Ruto, na wanaona kabisa kabisa kwamba wakimweka kando Riggy-G atakuwa na nguvu tena zaidi, na mwaka wa 2027 watashindwa kuweza kumcontrol Riggy-G vile Uhuru Kenyatta alishindwa kumcontrol William Samoei Arap Ruto. Nimeona pia watu wanaendelea kumwambia Kimani Ichung'wah kwamba wewe ndio mtu ambaye utakuwa wa kwanza kwenda nyumbani mwaka wa 2027, kwa sababu William Ruto anagudanganya pale, lakini itafika mahali kina Kimani Ichung'wah hawatapata nafasi hata ya kuingia Mlima Kenya. Watakuwa hata wawezi fanya mkutano upande wa Mlima Kenya, kwa sababu bila shaka wanaonekana kama wasaliti. Kimani Ichung'wah anaambiwa vizuri kabisa kwamba William Ruto alitumia Gachagua kumtukana Uhuru Kenyatta. William Ruto pia anakutumia wewe kumtukana Riggy-G. So unaweza ukafikiria nini next? Next ni kwamba kuna mtu mwingine atatumwa kuweza kukupiga wewe Kimani Ichung'wah. Na hivyo ndio William Samoei Ruto atakuwa anaendelea kuwachezea watu wa Mlima Kenya. Nilikwambia kwamba nia yake William Ruto ilikuwa ni kudivide watu wa Mlima Kenya na aweze kuwatawala vile anataka, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia yake kubwa, na ndio Uhuru Kenyatta alikuwa anawaambia kwamba mchunge sana William Ruto, kwa sababu wakati mtagawanyika mara mbili mara tatu, hiyo ndio siku ambayo mtatawaliwa milele, kwa sababu hamtakuwa na umoja tena. So nataka tuangalie kwa undani mtazamaji wangu vile hawa viongozi wa Gachagua wamezungumza. Nimekuambia kwamba hii ndio hawa ndio viongozi wa upinzani sasa. In fact uwezi kuambia hii timu ya Gachagua na timu ya Kalonzo Musyoka. Sasa hivi timu ya Gachagua ndio inaonekana kwamba ndio viongozi wa upinzani. Sijui nianze na niko na Kate Waliguru amezungumzia kuhusu Jomo Kenyatta International Airport vile inataka kuuziwa India, lakini pia niko na Kadhoni wa Muchomba, lakini pia niko na Riggy-G mwenyewe Riggy-G akizungumzia William Samoei Ruto. Sasa hivi Gachagua hamuongopi tena William Samoei Ruto, anamwambia ukweli wa mambo vile ulipo, ana vile uliko, ana ile kuficha ficha ati sijui tunampenda rais. Hapana, sasa hivi ameamua kulipuka vile mambo yalivyo bila kumuongopa William Samoei Ruto, kwa sababu ameona wamempangia vibaya. So mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu bila kabla sija kuchezea hizi video, na kuomba tu kidogo utazame hii. Asante kwa wale ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia dada yetu Jane. Jane yuko na shida ya kansa ya matiti ambayo tayari anaendelea kutibiwa, na ametuomba kama timu Jitande Daily Politics tuweze kumsaidia kulipa bili ya hospitali ambayo kwa sasa hivi inaelekea shilingi 1250, lakini pia ni single mother na ana uwezo kabisa, na nazingatia kwamba kuna siku ambayo Ajen aliweza kuchangia kwa hii challenge yetu, wakati tulikuwa tunamsaidia Joshua aliweza kuchangia hii challenge na shilingi 1000, na hiyo message ndio imenikumbusha kwamba kumbe Jen ni moja kati ya watu ambao ni familia ya Jitande Daily Politics, na wamekuwa akijitokeza wakati kuna challenge ama wakati tunazaidiana. Najua tumefanya challenge nyingi sana hapa
kwenye hii team Jitan Daily Politics, na Jen moja kati ya watu ambao wamekuwa wakicontribute. Kwa hivyo nikamwambia kwamba nitaongea na team Jitan Daily Politics tuone kama tutaweza kumsaidia. Tumesaidiana mambo mengi sana, na nilikuambia kwamba mtazamaji wangu, ukichangia hata kama ni shilingi 10, 20, 50, 100, 1000, kile ambacho unaweza ukapata, uwezi ukajua kesho ni mimi, kesho kuswa ni wewe. Na ifo ndio kusaidiana mtazamaji wangu. Kwa hivyo na kuomba kwa chochote kile ambacho unaweza ukapata tu tuweze kumsaidia Jen aweze kulipa hii bili yake ya hospitali. Naamini kwamba team Jitandeli Politics mtanisaidia tuweze kumtoa Jen hospitalini, na niko na uhakika kwamba atashukuru sana na ataona kwamba yeye pia kuchangia kwa hii challenge ilimsaidia, kwa sababu pia yeye ataweza kusaidiwa. Kwa hivyo nikwambia mtazamaji wangu, kama kuna jambo ambalo unaweza ukaifanya ukiwa hapa duniani ni kumsaidia mtu ambaye ajiwezi, kwa sababu kesho hauwezi ukajua ni mtu ni nani ambaye atakuwa anahitaji msaada wetu. Lakini niko na uhakika Mwenyezi Mungu atazidi kukubariki tena zaidi, lakini pia na kukuongezea tena zaidi. Chani washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi team Jitandeli Politics kutoka upande wa Marekani na mahali popote ambapo mnazidi kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Tulisema kwamba bae hii wiki ishe, naamini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumefanikiwa kupata hiyo target yetu, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Tukirudi upande wa politics, wacha kwanza ni wachezee hii video yake. Tuanze na Gadhoni wa Muchoma. Tuanze na Gadhoni wa Muchoma, alafu nitakuchezea Kiti wa Liguru, alafu sasa nikuchezee Simba mwenyewe Riggy-G Gachagua. Kwanza mtazame Gadhoni wa Muchoma, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Watu wangu watu wangu, ona mwaku wana mayanga itro igira totigo kuwa ombe berenge ito totigo kuwa ke totigo kuwa oke tajera ya terere adu age dorai inyue na inyue mohinga kake higoke ya morema enaneo geti e geti e ya murima nake baba mulima arekwa madharao mwego kwa mayagai nemagu watakela. Sasa wacha kwanza niongee na Sudi. Wewe Sudi, tunajua ile kazi mnafanyia huyu mzee wetu huyu. Wakati mulienda kule Nyeri last Sunday, mulikuwa mumepanga muende safari moja rais na deputy wake. Wale ambao wanazunguka rais wanafanya ukarabati ili deputy president asijue pahali rais anaenda. Wanaenda wanaweka kiti haina mwenyewe ndio waibishe wetu. Wewe Sudi wewe, saa hii unaingia kwa mitambo unaandika hapo at 2 weeks. Nimekuona huko kwa mitambo huko umeandika 2 weeks. Wewe kwanza hukusoma wewe ujue tunakujua vizuri. Wewe Sudi, kazi yako ni kuzunguka rais, kazi yako ni kutafuta pahali utapata nafasi ya kukura kakitu. Wacha nikuambie, umejaribu kufanya broker, kazi ya ubroker na huyu deputy wetu. Kimeumana. Sasa unataka kumtoa, ndio uweke mtu ambaye utakuwa unapanga taabebesi ya mesa kwe mayangai. Hatuta kukubali Rusudi, hiyo madharao mumeanza. Sisi ndio dawa yako Sudi. Hatuta kubali muende hiyo jia. Aduagedho rai. Mwadhulina Sudi kanariga the. Mwadhulina Isongwa kanariga the. So mtazamaji, huyo ni Gadhoni wa Muchoma. Umemsikiliza vile amezungumza. Ndio maana nakwambia kwamba hii ndio official opposition leaders. Wachana na wale wa Kalonzo Musyoka. Hawaongei mambo mengi sana, lakini hii timu ya Gachagua inaonekana kwamba imekuja na nguvu tena zaidi. Msikilize Kate Waliguru akizungumzia kuhusu airport vile inataka kupelekwa upande wa India, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Niseme mambo matatu. Ni kwa nini watu wakiongozwa na Rais William Ruto wanataka kumtoa Riggy-G Gachagua kwa power? Kitu ya kwanza, walifikiria Riggy-G Gachagua ni flower girl, ni mtu wa kuambiwa asonga anasonga. Tunakuambia Riggy-G Gachagua tukiwa Githurai, wewe ni mtoto ya Maumau, hapana nunua uoga na hapana
kuishiwa na mwanaume mwenzako. Na wasituletee kwa sababu sisi wanaume hawananga mchezo, walimaliza mzungu wakarudisha ngambo. Ya pili wako na shida na Rigathi Gachagua kwa sababu wao ni makateos, kazi yao ni kufanya biashara, wakipora taifa la Kenya. Wamepora airport ya Adani na Adani wamemaliza. Wamepora pesa ya Linda Mama wamemaliza. Kila siku ni kutega na kutegua na hakuna mayai. Kila siku nitafanya, nitasema. Rigathi Gachagua akasema yeye ni truthful man. Akisema yeye ni msema kweli. Watu wengine pupafu hawataki kusikia yeye akiambia wananchi wa Kenya ukweli. Wa Kenya wakiuliza maswali ya ushuru, sisi tuambiwe pesa ilienda wapi. Niseme nisiseme? Hii joto mnaona wako nayo. Juzi rais alikuwa China, akachukua 43 billion. Na hiyo 43 billion ni deni. Hiyo ndio joto mnaona Kimani Kimanongo wako nayo. Na tunawaambia hivi, wacheni kusema ati ni majuma mawili. Kama nyinyi ni wanaume mleta hiyo impeachment Tuesday. Na mtajua totiale kerea nodo wa kerea. Nemo kome ya idwe notikuwa gogo mwona ya Syria. Uyu mzee mtalinda. Nikikuja na wamoshomba na gadhoni hapa. Tukiwa na karongo wadangwa. Tusimame tuonge kama watote ya maumau mtasimama. Kwe modo etoragi ya gedhorai ya renyeje. Mwele mirwane darino magogo. Akoro William Ruto da kuhere gadege teo. Arona idwe, we are not going to respect him. Wangapi wanasema hivyo? Wewe umetufinya kwa ushuru. Watu wanaishi na magonjwa. Hii mzee utatupelekea kwa ward kwa kupatia yeye kitu inaitwa pressure. Wangapi wanasema Rigathi aendelee, aendelee, aendelee? Wangapi wanasema Rigathi asinunue uoga? Wangapi wanasema William Ruto ndio shida ya taifa la Kenya? Wangapi wanasema William Ruto ndiye shida? Wangapi wanasema tulikoniwa na Ruto? Wangapi wanasema Ruto must go? Gedorei, Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Mwisho kabisa, wangapi wanasema William Ruto ni one-term president? Wacha tuone kwa mikono. Ati hiyo mtu alisema ati sisi ni watu ya kununuliwa na pesa. Wanaiba pesa ya corruption kwa serikali. Ndio ikifika siku ya uchaguzi, walete pesa hapa Gedorai na walete pesa Mlima Kenya. Pesa tutagura, gugura, gugura, gugura. Lakini jamani, one term president. As many as our similar opinion say ah! Kuisha maneno. So mtazamaji, huyo ni Kate Waruguru. Unajua nimekuambia kwamba hawa watu wana asira na William Samoei Ruto, na ifo ndio inatakiwa. Ifo sasa watakuwa wana expose kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya serikali. Na hiyo ndio nzuri. Opposition wanafaa kuwa na asira na mtu ambaye ametawala. Wasiwe marafiki, kwa sababu wakiwa marafiki unapata kwamba hakuna kitu wanaongea cha maana. Lakini wakiwa na asira kama watu wa Mlima Kenya vile, ama viongozi wa Mlima Kenya vile wako na asira, bila shaka watakuwa wanazungumza vizuri na Wakenya watakuwa wanafungua liwa macho vizuri. Unajua watu wa Mlima Kenya hawajajisomesha somo na 2022 elections, kwa sababu ukiangalia 2022 elections vile kulifanyika, historia itajirudia mwaka wa 2027. Kwanza msikilize Rigathi Gachagua alafu tutazungumza zaidi. Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia state house kwa sababu ya kura zetu. Iko ukweli ama uongo? Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko. Musituoneshe madharau. Sisi ndio tulimchagua William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Ni sisi tulimchagua, sio sisi. Kama mumechoka na sisi, mkuje hapa Gedorai mtuambie. Si ndio? Kama hamutaki sisi tena, mkuje hapa Gedorai mtuambie. Mtuambie hamuna haja na sisi.
Sisi ndio tulipatia William kura ile mingi zaidi. Yeye amekalia State House kwa sababu ya kura zetu. Iko ukweli ama uongo? Sisi naomba wale watu marafiki ya rais, musidharau sisi watu ya Mlima Kenya. Musituoneshe matapiko. Musituoneshe madharau. Sisi ndio tulimchagua William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Ni sisi tulimchagua sio sisi. Kama mumechoka na sisi mkuja hapa Githurai mtuambie. Si ndio? Kama hamtaki sisi tena mkuja hapa Githurai mtuambie. Mtuambie hamuna haja na sisi. Mtazamaji, huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Nimekuambia nowadays amuongopi William Samoei Ruto kabisa, anazungumza bila uoga wowote, bila kumuongopa mtu yoyote. Rigathi Gachagua sasa hivi anazungumza na ujasiri kwamba akona timu ambayo yuko nyuma yake ambayo inamsupport, lakini pia anafurahia vile ameona ground imeanza kumkubali yeye. Sasa hivi sio ule Rigathi Gachagua ambaye alikuwa watu wanamchukulia kama mtu ambaye anamwataka Raila Odinga kila wakati. Sasa hivi watu wameanza kumpenda Rigathi Gachagua. Na nilikuambia kwamba watu wa Mlima Kenya sijui ni kwa nini hawajasoma ama hawajajifunza somo na uchaguzi wa mwaka wa 2027 na 22, kwa sababu 2022 elections Mlima Kenya kuna kifumbi ambayo kilitokea pale, kwa sababu ukiangalia wale watu ambao walichaguliwa na wale ambao hawakuchaguliwa, kina Kanini Kege walikuwa maarufu sana, walikuwa watu ambao walikuwa wanapendwa sana huko, kina Jeremia Kioni, watu wote ambao walikuwa na Uhuru Kenyatta walikuwa wanapendwa sana 2017. Lakini kwa sababu ya kuwa karibu na Uhuru Kenyatta, 2022 wakaenda nyumbani wote, kina Governor Lee Kinyanjui. Yani kuna viongozi wengi sana ambao walikuwa wazuri, lakini kwa sababu ya kuwa karibu na Uhuru Kenyatta wakaenda nyumbani wote. Hii itajirudia 2027, mtazamaji wangu. Kuna viongozi wa wanafanya kazi vizuri, kina Ndindi Nyoro, yani wanafanya kazi vizuri kabisa, lakini kwa sababu tu watakuwa karibu na William Samoei Ruto. Mimi nilikwambia kwamba 2027 Wakenya, pengine Wakenya watu wengine watolewe nchi zingine, lakini kama ni hapa nchini Kenya, Wakenya watakuwa wakiona tu mahali William Ruto yupo, huyo mtu ambaye yuko karibu na yeye nyumbani. In fact hata wabunge wale ambao ni wajanja, 2027 msisimame na UDA, kwa sababu UDA iko na yani UDA mpinzani wako atakuwa na kazi rahisi sana kuweza kukupiga na kukutoa kwa ofisi, kwa sababu ya ile uongo ambayo mulipromise wa Kenya. Ndio maana jana nilikwambia kwamba Ruto ndio rais ambaye ni rahisi kabisa kumtoa kwa ofisi, yani rahisi sana, hauhitaji kutumia nguvu nyingi, unahitaji kutumia tu zile ahadi zake za uongo kumpiga yeye. Unahitaji tu kutumia ile ahadi zake za uongo. Unaambia hustlers haya, mlifanywa vile mliambiwa. Mliambiwa mtaletewa pikipiki sijui zitakuwa zitumii mafuta. Mliambiwa mtakuwa mnapiga simu bila kutumia credit. Mliambiwa mtaletewa gasi ya mpaka 300. Iko wapi? So ni rahisi sana kumpiga yule Msamori Ruto 2027, kwa sababu utakuwa unatumia zile ya uongo ambazo wamezitoa. So vile tu ni rahisi kumtoa William Ruto kwa ofisi 2027, ni rahisi kumtoa mtu yoyote ambaye aliingia kwa ofisi na UDA na atasimama na UDA 2027. So UDA 2027 itakuwa ni chama ambayo itaenda itapeleka watu wengi sana nyumbani, hata watu wazuri, lakini wataenda nyumbani. Kwa wale ambao watakuwa wajanja, pengine afadhali uresign UDA usimame hata independent kama utaingia opposition, kwa sababu itakuwa ni kasi rahisi sana kutoa mtu wa UDA kwa ofisi mwaka wa 2027. So mtazamaji wangu, wacha tuone vile hii vita ya Gachagua na William Ruto itaendelea, kwa sababu nimeona sana sasa hivi wabunge ndio wamepewa hiyo nafasi ama hiyo kazi ya kumpiga William Ruto, tukianza na Kimani Ichung'wah, kina Oscar Sudi. Lakini tungojeni tuone vile mambo yataenda 2027, kwa sababu tunaomba Mwenyezi Mungu atupe uhai na atupe afya nzuri atue hapa 2027, tuangalie vile mambo yatachemka upande wa Mlima Kenya. In fact wa Kenya wengi watakuwa wanaangalia upande wa Mlima Kenya 2027, kwa sababu hii sasa ya William Ruto na Gachagua ndio inaitwa usaliti, ile usaliti, kwa sababu miaka mbili hata hawajamaliza miaka tatu. Hii inamaanisha kwamba hata wakimchagua Rigathi Gachagua walikuwa wanajua kwamba siku moja tutakuja kumsaliti. Afadhali ya Uhuru Kenyatta kwanza miaka ya kwanza tano walikaa vizuri kabisa.
lakini hii imekuwa too much. Lakini anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, itakuwa narejea hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jitandale Politics kwa sasa, bye bye.